hapa nilipo nipo katika wilaya ya Chemba katika kata ya kwa Mtoro. Niko na wanafunzi ambao wanasoma shule ya sekondari kwa Mtoro na kwenda kupiga nao story nyingi sana. Yani jamani, salama? Salama. Wazima? Wazima. Awi? Awa. Awa? Awi. Ah, mbona kinyonge? Kwa Mtoro mko poa lakini? Poa. Fresh. Fresh. Sawa. Bana, leo mimi nakwenda kupiga story na hawa wanafunzi. Zamani sana na mimi nilikuwa mwanafunzi kama nyie. Though elimu bado inakuwa inaendelea na tunaendelea kupiga story. Kikubwa bwana ambacho mimi natamani kukizungumza na nyie, tushare, yani tushirikishane zile changamoto ambazo mnakutana nazo. Sogea karibu kwa hapa. Mamdogo, sogea karibu. Wale waliokuwa kule nyuma, kama na nyie mnatamani kuja, njoeni. Hebu mniambie, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo hapa? Nianze na mwanamke, nianze na mwanaume. Dada, hebu niambie, ni changamoto gani hasa mnakutana nazo katika kusoma? Sisi changamoto tunazokutana nazo, moja hapo kwanza hapa shuleni, changamoto ambayo tunayo ni changamoto kubwa hasa maji. Katika shule yetu sisi hakuna maji. Sasa inatulazimu sisi wanafunzi kutoka, tukitoka shuleni watu tunaenda nyumbani. Utakuta tena tunaagiziwa maji. Asubuhi ile badala ya kuwahi shule unaanza tena kupitia kuchota maji. Utakuta wakati mwingine kuna foleni au kuna watu wengine tena wanasubiria maji hapo hapo kisimani. Tunachelewa shule na tukifika shuleni na lazima tupewe adhabu kwa sababu tutakuwa tumechelewa. Ina maana kwamba shule yetu haina maji kabisa. Ndio, haina maji ndio. Au maji yapo lakini hayatoshelezi. Hamna kabisa. Hakuna maji. Ndio. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto. Sawa, tutakuja kuiongelea. Changamoto nyingine? Nije kwa mkaka sasa hapa. Kaka, changamoto nyingine ni ipi? Niambie. Nakushikia. Leo wewe bosi bwana, sogea hapa bwana. Uko vizuri? Uko vizuri. Safi kabisa? Kabisa. Fresh? Fresh. Gonga basi. Umeona? Sasa changamoto nyingine ni kwamba hapa hivi, changamoto nyingine kwa wasichana kwamba bweni lao halijakamilika. Kwa changamoto ya maji, angalau kidogo, asilimia kidogo tunapata maji bombani, japo angalau foleni. Lakini changamoto kubwa zaidi ni wenzetu, dada zetu wanapata shida sana huko mabarabarani wanapokuja. Na hapa panaonekana kama pamechangamka kidogo. Kuna wakaka ambao hawataki wenzio wafikie malengo wenzetu hawa wa kike. Yaani nyewe wenyewe wakaka ndio mnawakorofisha wa dada. Ni wakaka wa mtani. Tuwekane sawa. Tuwekane sawa. Hapa tunazungumza, si ndio? Tuzungumze kirafiki kabisa. Ni wakaka ninyi mnawakorofisha hawa wadada hawa, au ni wakaka wa mtaani ndio wanawakorofisha hawa? Hebu niweke wazi. Okay, sawa, nimekuelewa. Ni sisi wanafunzi ambao tumejielewa, hatuwezi kuharibia dada zetu maisha yao ya baadaye. Ni wa mtaani ambao elimu wenyewe wanaiona haina faida. Kisiasa zaidi umenijibu. Huyu mwanasiasa, Hongera. Mwana siasa siasa wewe. Sawa, hongera sana. Hebu ni msikie. Kaka Jo, sogea karibu. Sogea karibu hapa. Wewe uchangamsho bwana kidogo. Hebu niambie, wewe kuna changamoto gani hapa? Brother, changamoto tunazozipata sisi wanafunzi. Mfano si hapa hamna hostel. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanatoka mbali vijiji jirani. Kuta wanafunzi yani tunaruhusiwa hapa saa 11, tukiondoka hii saa 11 unafika nyumbani unachelewa, na kesho asubuhi nitakuwa uwahi kuja shuleni. Kuta wanafunzi wanadamka sana usiku. Afu huku ni pori, kule wengine wanatoka vijiji kama Mialo, ni pori sana. Wanyama wanazunguka. Kwa hiyo changamoto inapelekea mwanafunzi hawezi kuwahi shuleni sababu ni pori, hawezi toka usiku. Na kutoka kule saa 12 atafika huko hata saa 2 saa ngapi anachelewa. Ni kama kilomita ngapi kutoka hapa mpaka hiyo Mialo? Mimi nimesikia mnataja Mialo. Ni Mialo na itamka sahihi au ni nakosea? Sahihi. Niko sahihi kabisa, Mialo ni kama takriban kilomita ngapi kutoka hapa? Kutoka hapa hadi Mialo kama kilomita 9 hivi. 9. Kwa maana inakulazimu wewe kutembea 9 kwenda, 9 kurudi. 18. 18. Bwana hii. Ndio. Pole mzee. Asante sana. Nyeshi mazoezi. Mazoezi pia, lakini unapata changamoto ukitoka hapo hadi ufike huko unafika umechoka, hata ile kujisomea jioni nakuta unashindwa kusoma, umechoka. Inakuwa ni changamoto. Ndio. Unahisi pakipatikana hostel hapa ufaulu utaongezeka? Ufaulu unaweza kuongezeka kwa kiwango kikubwa, maana wanafunzi watakuwa hapa maeneo ya shuleni, muda mkubwa watautumia katika kujisomea.
Sawa. Na nitakurudi kwako kuwauliza watoto wa kiume swali na nitamuuliza mmoja kati yenu. Hebu niambie dada wewe hapa kuna kwa na changamoto gani bwana? Alafu jina lako nani? Jina langu naitwa Neema Charles Ndani. Nilijua Neema kafanana na Neema huyu. Eh? Hebu niambie Neema kuna changamoto gani hapa shuleni hasa katika masomo yako unakutana nayo? Katika shule yetu tuna changamoto ya ukosefu wa pedi. Hasa pale kwa mfano mtoto wa kike anapokuwa katika siku zake, mfano siku zake zikamkuta yuko shuleni. Yeah. Kwa sababu shule yetu haina pedi, kwa hiyo analazimika kuacha masomo na kurudi nyumbani. Mm. Kuna vile vitambaa vile hakuna mnavotumia? Hakuna. Hii kuna mwanafunzi yoyote wa kike alishawahi kuacha shule kwa sababu ya ukosefu labda wa hizi pedi au taulo za kike, japokuwa Kiswahili fasaha inaitwa sodo? Hapana, hakuwahi kuacha, lakini ni aliacha masomo akarudi nyumbani kwenda inakufanya unapoteza muda fulani kwenye masomo yako. Ndiyo. Yuko ambaye aliwahi labda kudhalilishwa kwa sababu ya ameingia katika siku zake ghafla bila kupata taarifa yote? Ndiyo, kwa sababu kwa mfano umechafua sketi, mwingine hawezi akakwambia yani kitaratibu, anakuambia hadharani mbele. Hao ndio wanakuwa wanazingua wao. Wanaanza kucheka nini? Na vitu kama hivyo. Unafikiri hawa pia wanahitaji kupewa elimu ya kuhusiana na hedhi? Ndiyo. Itakuwa ni vizuri zaidi. Ndiyo. Sawa. Changamoto gani nyingine? Hebu dada tusogea karibu hapa tuambie. Leo tunazungumza kirafiki. Kikubwa ni kwamba tunataka tuziangalie zile changamoto. Ikiwezekana pia ya mamlaka husika zije zifanyie kazi. Dada hebu niambie, ni changamoto gani hasa mnakutana nazo mnapokuwa hapa shuleni? Changamoto ambayo mimi naona ni kubwa zaidi. Shule yetu ina walimu wachache sana. Hasa walimu wa sayansi. Kwa hiyo inapelekea mwalimu mmoja anakuwa na vipindi vingi. Na tuna imani kwamba binadamu wote wanachoka. Kwa hiyo anapoingia darasa moja, atoke aende lingine, anakuwa na uchovu. Unakuta wengine tunakosa vipindi, tukienda kuuliza mwalimu mbona hujahudhuria kwenye kipindi, anakuambia nilikuwa na vipindi vingi. Kwa hiyo changamoto kubwa hapa ni walimu. Changamoto kubwa nyingine ni walimu. Mpaka sasa tuna changamoto ngapi jamani? Tuna changamoto ngapi? Nani anaweza kuniambia hapa tuna changamoto ngapi? Manake dada hapa ameniambia kuna ukosefu wa maji, lakini pia kuna bweni, si ndio kuna umbali mrefu, natembea umbali mrefu sana takribani zaidi ya kilomita 9 kwenda 9 kurudi 18. Dada hapa ameniambia ukosefu wa walimu. Kuna watoto wa kike pia na wenyewe wana ukosefu wa taulo za kike au sodo. Hizo hapo. Hizi ni zile changamoto ambazo mnakumbana nazo hapa shuleni. Sawa? Turudi kwa mtoto wa kike. Ukiwa barabarani, ni changamoto gani hasa wewe unakutana nazo wakati unakuja kazini? Labda kuna vijana wanawasumbua? Kuna shida gani inatokea? Manake kuna sehemu moja niliwahi kufika, wakaniambia bwana boda boda wanatusababishia sisi tukatishe masomo. Ni kweli, na wenyewe pia wanachangia kutukatishia masomo yetu. Maana kama alivyosema kaka yangu hapo, kuna wanafunzi wanaotoka mbali, unakuta amechoka, afu anaambiwa nikusindikize dada yangu. Unaona kama ni anawema kwako, atakusindikiza kwa wema. Lakini kwa bahati mbaya kumbe anakusudia baya. Inasababisha pia kutusababishia kutokufikia malengo yetu. Kwa nini kati ya wewe na yeye nani anamshawishi mwenzake? Ni yeye anayenishawishi. Sio wewe unamshawishi? Manake siku hizi bwana nyie mabinti bwana mmekuwa vurugu mechi sana nyie. Hapana. Alafu kingine naambiwa hamtaki kabisa kusikiliza wazazi wenu. Ni kweli? Hapana. Eh. Huenda ni baadhi lakini Tangu mmeanza shule hii hapa, mko kidato cha ngapi hapa? Tuko kidato cha ngapi hapa tunasoma? Kidato cha 4 au tumechanganyikana? Kidato cha 3. Nani kidato cha 3 hapa? Yuko hapa, sogea karibu hapa. Sogea karibu, uniambie. Usiogope, hii ni mike tu. Kidato cha 3. Tangu mmeanza shule mpaka sasa hivi kuna ambao wamekatisha masomo hapa katikati, mabinti? Ndio. Kwa sababu gani wanakuwa wanakatisha masomo? Wamekatisha masomo kwa ajili ya umbali mrefu. Na wengine waliokuwa wanakubali vishawishi, mwisho wa siku ile kwa mfano wanakuja shuleni, siku ya kwanza kapewa lifti. Siku nyingine kapewa. Sasa siku nyingine akikutwa njiani, ambaye mnaomba njoo nikwambie, akienda
ndo hapo sasa ndo kunatokea na ujauzito. Eh, anaacha shule. Sasa wewe unaendaje sasa? Wewe unaendaje anakuambia njoo nikwambie wewe unaenda? Yaani kwa kuwa umesha, kwa mfano wewe umeshazoea kupewa lift kila siku. Sasa ukajua labda anakuitia tena Wema. Lakini ukienda anakubadilikia, anasema eh, na mimi ninavyokusaidia aga lift na mimi nataka changu. Chaki kipi? Kwa hapo inabidi umlipe sasa. Eh, na umesha bananishwa unafanyaje? Kwani ukipiga kelele inakuwaje? Sasa kupiga kelele ni sawa, lakini manake mimi na hakika haezi kukubananisha kwenye vichaka. Wewe mwenyewe kwa mguu wako unafunga safari 1 2 1 2 mlangoni kwake unagonga unaingia. Au inakuwaje? Hebu tuelezee inakuwaje. Kulingana na hizi njia zetu tunazopitia, sehemu zingine ni pori kama alivyoelezea. Yaani sio ile ya moja kwa moja mpaka uende nyumbani. Eh, hapo inakupasa upitie njia zingine za mkato ili ufike haraka. Sasa huko umeshazoea kupita njia fulani, amekarili, amekuona huko huko. Huko ndipo wanapoenda kubwa kubananishia huko huko. Na nyie mnachukua hatua gani sasa? Mkiwa kama mabinti, je, mnakwenda kusema labda fulani ananisumbua, fulani ananitongoza hivi na vile, mnaenda kusema au ndo unamezea tu bwana? Sawa, yesi ananibebaga ili mradi iende nifunike kombe mwanaramu apite. Mnaenda kusema? Ndio tunasema. Na mkisema, hatua gani zinakuwa zinachukuliwa? Kwa mfano wale wanaokaa mbali kabisa, wanaweza wakaambiwa waje huku shuleni wakae, kwa mfano kwenye vyumba vya madarasa hivi, wanatengewa darasa moja kama ni watoto wa kike wanakaa hapo. Kama kuna walimu wengine wana nafasi za kukaa, wanamchukua hata mwanafunzi mmoja anaenda naishi naye. Ah, kwa maana nyingine ni changamoto. Eh, changamoto kubwa. Sawa. Yaani bodaboda ni nyie mnaacha shule, makondakta wa magari ni nyie mnaacha shule. Hizi tuhuma ni za kweli? Mnaacha shule kwa hiari yenu? Lakini pia mmekuwa ni watu wa kwanza kukata tamaa, mnashindwa na watoto wa kike eti kwa sababu mnatembea umbali mrefu. Wakati sisi tunajua mwanaume mlume, ukitaka kazi ya jeshi lazima ugangamale. Ndio, yesi hapo itakuwa ni sawa. Lakini ni sahihi mnaacha shule? Hamna, sio sahihi, lakini hapo kwamba mtu kuja. Ila ni sahihi huwa mnaenda kuchoma nyama kwenye minada? Ndio ni sahihi. Ni sahihi mnakuwa bodaboda? Sio sahihi kwa mwanafunzi. Ni sahihi mnaenda kuwa makondakta wa daladala? Sio sahihi kwa mwanafunzi. Lakini ni sahihi kwenu nyie mnaenda, si sahihi kwa mwanafunzi, ila huwa unaacha unakimbilia kule. Si una marafiki wameacha wamekimbilia kule? Ndio wapo walioacha. Hebu niambie ni kwa nini yako hivyo? Hiyo sometimes inaweza kutokana na malezi ya wazazi ama familia kwa ujumla. Pia cha pili ninatokea kwa mtu mwenyewe binafsi kujiwekea malengo kwamba baada ya kusoma hapa atakuwa nani. Kwa moja kwa moja kwamba akishajua baada ya kutoka hapa ni ataenda kufeli. Nena moja kwa moja akajikata tu huku nyuma akaungana na boda boda. Anakata bogi, anakaa na kwenye boda boda kule. Ndio. Una marafiki, kuna mtu ambaye ana rafiki yake hapa alishaacha shule akaamua kwenda kujiunga na boda boda? Yuko hapo? Hamna, wapo. Hawapo? Ndio. Je, kuna vijana wenzenu wameacha shule hapa hapa wakaenda kwenye boda boda? Ila kwenye minada tunaenda, eh? Hebu niambie, huyu ananiambia wapo huyu. Hebu niambie bwana. Ndio kweli ni kwamba hapo watu wanaacha shule anaenda kwenye mabodaboda, lakini wengi wao huwa sio hiari yao kutokana labda na malezi ya familia. Wengine kwa wapati mahitaji yote ya shule, kwa hiyo mtu anaona tu bora ni sepe sasa, anahangaikia nini? Mwisho wa siku nije kupata zero, bora niende mtaani labda nitapata hata kidogo cha kujiendeshia kidogo yani. Lakini mnajua kama elimu ya kwako iko mikononi mwako, kama utaweka jitihada mambo yatakuwa sawa, si ndio? Sasa inakuwaje wewe unaacha shule? Kuna mtu anataka kuacha shule hapa tulipo jamani? Wote tunakaza, eh? Sawa, tumezisema changamoto zetu. Ninyi maoni yenu sasa kwa serikali ambayo iko chini yenu na inatoa miongozo. Mnatamani nini waifanyie shule yenu ya kwa Mtoro? Nianze na nani? Nianze na yule ambaye nilianza naye au nimalize naye? Niambie. Cha kwanza itafaa uanze na yule
wa mwisho ule maliza naye. Ah, sawa. Huyu hapa. Mimi aise ningeomba serikali itujengee hosteli wasichana na wavulana wote kwa pamoja ili tuje tuishi shuleni. Hmm. Tuepukane na hizo changamoto tunazokutana nazo nyumbani, njiani, mtaani, hivyo yani. Hilo ndo la kwako. Ndio. Sawa. Mwingine? Pia cha pili ili kuinua taaluma yetu lazima serikali iangalie jicho, yani iangalie shule yetu kwa jicho pevu sana. Kwa mfano katika maabara yetu hapa tunayofanyia sayansi kwa vitendo bado haijakamilika. Kwa mfano ukiangalia jiwe la msingi limewekwa mwaka 2015 ila mpaka saizi bado haijaanza kutumika. Ipo tu bado kama fedha taslimu shingapi hivi ndio jengo letu lilikamilike. Aha, wewe umezungumzia maabara. Ndio. Sawa, eh? Dada hapa. Sisi tunaomba tu mtuweze kutuletea maji katika shule yetu. Maji. Ndio. Utaki kubeba ndoo kichwani. Ndio. Tumtue mama ndoo kichwani. Mm. Sawa. Kaka? Hata mimi pia nani yangu ni ya maji. Kwa sababu huwa wanafunzi sisi tukitoka manyumbani kule tunalazimika kubeba maji hadi huku, ni umbali mrefu, kwa mfano kama hapa kutoka hapa hadi Mialo kule. Yaani ubebe maji kilomita 9 kutoka Mialo hadi huku. Huwa inatukosti sana. Sawa. Kuna mwingine ambaye anaweza kuzungumza? Dada hapa. Mimi ningependa kuomba serikali itutimizie yale mahitaji yote katika shule yetu, kwa mfano kutuongezea walimu wa sayansi na vitabu pia havitoshelezi, na kingine watusaidie kututengenezea jiko. Hapa shuleni tunapata chakula ila mazingira kinapopikiwa sio rafiki sana. Sawa. Kingine hapa dada? Mimi nilikuwa nataka tu nikumbushie kuhusu swala la walimu. Naona mwenzangu kaniwahi. Kwamba serikali tilia nondo hapo. Serikali jitahidi tu kutuongezea walimu, iwe inaangalia na shule za vijijini kwamba na wenyewe pia wana changamoto. Maana shule nyingi ukienda za mijini wana walimu wa kutosha, unakuta wana walimu hadi 20. Sasa kwenye shule yetu hii unakuta shule nzima ina walimu 8, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Sawa, dada yangu hapa wewe. Mimi kutokana na ile pointi yangu ninaiomba serikali watuletee pedi ili watoto wa kike tuwe salama. Wanaweza kuwapa msaada wa pedi wasijawafike huko, eh? Ndio. Sawa. Bwana, kuna ambaye anataka kuongezea? Ongezea kaka. Pia cha mwisho ni lazima kuwe na coordination nzuri. Maana huwezi kusema kwamba serikali yenyewe ijitegemea hapa shuleni. Lazima kuwe na coordination nzuri kati ya wananchi wenyewe na serikali. Pia huwezi kutegemea mwalimu akamfundisha mwanafunzi bila juhudi za mwanafunzi mwenyewe. Aha, kwa maana kwamba wanafunzi na wenyewe muongeze juhudi. Ndio, lazima kuwe na coordination kati ya pande zote. Okay. Ndio. Jamani, kulingana na muda wetu niambie kaka. Na pia tunachohitaji serikali ituangalie kwa macho ya huruma ni bweni la sisi wavulana. Kwa kweli sisi bweni letu limewekwa msingi zamani sana na paka leo msingi hujanyanyuka juu. Kwa hiyo mabweni uliopo hapa ni la wasichana, na tunahisi wasichana ndio wataweza kukaa bweni mapema kwa sababu kutokana na jengo lao linakaribia kumalizika. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie na sisi watoto wa kiume ili tukae katika mazingira ya shule hapa na tuweze kusoma sisi wenyewe bila vishawishi hivi viondoke. Aina yote ili wa huko wengine hapa wanatamani mabodaboda. Ingawa labda angekuwa hapa shuleni hawezi kutamani na mabodaboda, na wengine wana marafiki wa huko mtaani ambao wanawashawishi kwamba rafiki yangu acha shule. Na sasa akiwa hapa hivi hawakutani na rafiki yake, na sasa ana hivi kumbe wao wanashawishiwa, eh? Hawezi kukashawishiwa. Acha shule unashawishiwa. Wengine wanashawishiwa na marafiki zake ambao anaona kwamba ni rafiki yangu ni mshawishi ili tuingie mtaani hapa tupige kazi wote. Au sio? Mm. Sawa. Waswahili wanasema akili za kwako changanya na za mwenzako. Nani mwingine anataka kuongezea hapa? Nianze pale, nije hapa, niende wapi? Nianze pale. Haya, sawa. Nija nianze hapa. Wezo lako nawe mrefu kuliko mimi. Brother, mimi nataka nikazie kuhusu swala la walimu. Sawa. Dada amesema kwamba kuna upungufu wa walimu wa science. Lakini hata masomo ya sanaa tuna upungufu pia. Kwa mfano kama shule yetu tuna mwalimu wa geography mmoja tu. Na mwalimu wa history ni mmoja. Yaani kuanzia form 1
mpaka form 4 kidato cha kwanza mpaka cha 4 mwalimu wa geography mmoja. Lakini pia mwalimu anatufundisha historia ya kwetu sisi mmoja. Yeye pia ni mmoja. Kwa hiyo tunaiomba serikali pia ituangalie sisi kwa jicho la tatu kwa kweli. Kwa Mtoro. Kwa Mtoro eh. Tunateseka sana maana mwalimu wetu anachoka sana kuanzia ana kipindi form 1. Akitoka form 1 aende form 3, akitoka form 3 labda aende form 2. Uwaga anachoka mwalimu. Haya, sawa. Kaka hapo ulikuwa unamalizia eh? Unatufungia duru. Mimi naomba serikali tuangalie kwa jicho la huruma kuhusu nyumba za walimu. Sasa hivi tuna upungufu wa walimu lakini pia nyumba za walimu nazo ni pungufu. Sasa hivi walimu hapo wachache lakini unakuta walimu katika nyumba moja wanakaa walimu hadi watatu. Hiyo inapelekea na kupata changamoto mwalimu wanakuwa nyumba unakuta na vyumba vinne walimu wakaa watatu. Sasa inapelekea walimu hawezi kuwa huru pale ndani maana kuna mwingine ana watoto hapo anatakiwa akae mwingine ana kwa hiyo hawapo huru. Hiyo ni changamoto kubwa kwa nyumba za walimu. Yeah. Sawa. Huenda walimu wanaondoka kwa sababu hakuna pia nyumba za walimu. Jamani mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu mlionyesha. Mko vizuri zaidi. Au sio? Sawa, ngoja tumalize kipindi chetu. Yaani Bwana mimi nashukuru sana jamani. Asante. Tuko vizuri. Si ndio? Kuna kile kimsemo chetu kizuri kile tunakisimaga nilinde usiniwinde. Usiniwinde nilinde. Namna hiyo mnawalinda? Ndio nalinda. Wewe unamlinda huyu? Ndio namlinda. Wewe unamlinda huyu? Ndio. Kwa hiyo mnalindana. Sawa. Bwana mtazamaji wa kipaza sauti mimi niseme asante kwa ambao umeitazama kuanzia time ambayo tumeanza mpaka sasa hivi hapa. Lakini nikukumbushe tu vile ambavyo tumeweza kuzungumza na wanafunzi hawa hapa wa shule ya sekondari kwa Mtoro. Ninao hapa na wamechanganyikana, kuna kidato cha 3, kidato cha 4, kidato cha 2 pia tuko nao hapa. Yote yale ni katika kujadiliana zile changamoto za elimu ambazo wao wanakutana nazo. Vitu baadhi ambavyo wamenitajia ni ikiwemo hostel au mabweni la wasichana na la wavulana, nyumba za elimu, wanahitaji maji hapa shuleni, wanahitaji kuongezewa walimu hapa shuleni. Lakini pia wanahitaji kuongezewa nyenzo za kujifunzia kama maabara yao imewekwa jiwe la msingi tangu mwaka 2015 mpaka sasa hivi haijaanza kutumika. Wanatamani kujifunza masomo ya sayansi kwa vitendo zaidi. Wanasema kwamba pia kwamba yakipatikana mabweni wakikaa hapa vishawishi vitakuwa vimeondoka, lakini pia wataongeza jitihada na ufaulu utakuwa umeongezeka. Mimi naitwa Junior Msongo. Hiki ni kipaza sauti Jumatatu mpaka Jumatano 10 kamili mpaka 10:30. Na hakika serikali yetu hii ni sikivu na wanaweza pia kuvifanyia kazi hivi vitu kwa haraka zaidi. Lakini kwa kumalizia mimi nasema nilinde Usiniwinde. Nilinde. Pamoja sana, si ndio? Tukasome. Bodaboda tuache. Kuchoma nyama kwenye tuwache. Minada tuache. Lakini pia sodo pia zipatikane. Pedi eh? Tusome vizuri. Haya, asanteni jamani.